Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na video zetu hizi za tiba za asilia. Na leo nakuletea darasa hili. Darasa hili linatokana na maradhi au matatizo ya bawasili. Maradhi au matatizo ya bawasili. Leo nakuelezea dawa hii ya haya maradhi ya bawasili au mgolo. Maradhi hapo design mbili. Ima kutoka na kinyama katika sehemu za haja kubwa au kutokwa na kinyama au kipele nje ya sehemu ya haja kubwa. Sasa kuna tiba zake hizi za asilia. Tiba zake zipo nyingi kwa kweli, nyingi mno. Na nishakuelezea kwa nyuma video nyingi sana kuhusiana na maradhi ya tiba ya tiba ya maradhi haya bawasili au mgolo. Sasa nachokuombeni, kama bado hujasubscribe, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kushughulika na matatizo ya watu mbalimbali katika jamii yetu ile tuzunguka au nje ya jamii yetu tuzunguka, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, popote pale. Nipo hapa kuelezea tiba hizi ili insha Allah kwa idhnaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawe kwa sadaqa pindi patapotumia na kuponya insha Allah. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunilipa insha Allah. Nia yangu ni hii, kutoa sadaqa, kutoa elimu hii kama sadaqa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Nipo hapa kushughulika na matatizo ya watu bure, bila pesa hata shilingi. Kwa hiyo ninachokuomba ni kitu kimoja, ikiwa ndugu yako au wewe, mama yako, baba yako, mke wako, mdogo wako, yoyote yule anasumbuliwa na maradhi haya ya bawasili au mgolo, kuna dawa nyingi sana za kutumia. Sasa leo nakuletea sadaka hii, awali yetu tunikombe, kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pato tunazituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Napozungumzia ku subscribe maana yake ni kwamba iwe hivi, bonyeza alama subscribe, kuna kengele hicho kibonyeze na weka all notification hapo, ili video zote tutakazokuwa tumeziposti kwa muda huo huo zitakuwa zimekufikia ndani ya muda mwafaka. Sasa basi nikombe kitu kimoja, ikiwa kama ndugu yako anasumbuliwa na hii bawasili au mgolo, ninachokuomba tafuta kitu hichi. Ndugu yangu, hivi unafahamu kifuu cha nazi kilivyo? Nakifahamu vizuri. Kifuu cha nazi nakifahamu Basi nenda katafute kifuu cha nazi. Kifuu cha nazi kizuri kabisa. Mwambie mke wako, nipe kifuu cha nazi, au madada, chukua kifuu cha nazi kile. Baada upata kifuu cha nazi, baada ya hapo utakichoma kifuu cha nazi, utakichoma. Sawa Kichome, hakikisha kimechomeka, kimekuwa kama mkaa fulani hivi. Sawa? Baada ya kuchomeka kinakuwa kama ni mkaa fulani hivi ambao katika mtindo wa kifu kile kile cha nazi. Sawa Baada ya kupata hali kama kifu fulani cha nazi ambacho kama kimkaa fulani, cha kufanya kitu kimoja, kitwange kiponde ponde, kiwe katika hali ya unga mweusi, unga wa mkaa wa kifu cha nazi. Simulia vizuri hapo Umeelewa? Baada ya hapo kupata katika hali ya katika hali kama hiyo, chukua mafuta ya nazi. Sawa Baada upata mafuta ya nazi haya, sasa utatumia kuyachanganya na huu unga wa hichi kifuu cha nazi kilicho uchomwa. Umeelewa vizuri? Baada kuchanganya hivi utakuwa ni mchanganyiko wa design moja ambao ni unga wa mkaa wa kifuu cha nazi pamoja na mafuta yenye nazi. Sawa? Baada kupata hivi vitu vya design mbili hivi, utachanganya ile kama tope tope fulani, ili tope tope litatumika kupaka katika ile sehemu ya tukio. Sawa? Itopetope itatumika kupaka katika sehemu ya tukio. Lakini kabla kupaka katika sehemu ya tukio, kuna kitu cha msingi pia. Kuna mafuta ya mnyonyo. Tafuta mafuta ya mnyonyo. Sawa? Kwa hiyo mtu mwenye maradhi haya, kama bawasili yake imetokea ndani, basi cha kufanya atakuwa anachukua mafuta ya mnyonyo, atapaka katika kidole, atadumbukiza ndani kwanza. After then atachukua ile topetope la kifundi la unga kifuu cha nazi na mafuta ya nazi, atadumbukiza katika sehemu ya haja kubwa, lakini nyingine atapakaa kwa nje. Sawa? Insha Allah, kwa idhni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponya. Tahadhari ni kwamba kipindi huyu mtu anatumia dawa hii, ajiepushe sana kula vyakula vyenye asili ya ugumu. Kama kuna mtu anakula vyakula vyenye asili ya ugumu kama karanga, mahindi, yani vile vitu ambavyo vinafanya mfanya kupata haja kubwa ambayo ni ngumu,
ajiepushe navyo sana kula, atumie sana kula juisi, kunywa juisi ya matunda matunda, atumie kunywa sana juisi ya mapapai mapapai parachichi, lakini pia ajitahidi sana awe na kula vyakula vyenye asili ya rojo rojo. Mfano kama ugali, atakula ugali kwa laini, asilo ugali kwa mkavu kama kisukuma, ale ugali kwa laini. Mfano wale vitu ambavyo ni laini ambavyo akienda haja isitokeze tena akaja kukuta kitu kichoke kubwa ambacho ni kigumu kitaja kuja mtu kumtuonesha sehemu zake za tatizo. Kwa hiyo nachokuomba atume katika design hii, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia. Na dawa hii atakuwa anatumia kwa kutumia kwa kila siku mara mbili, asubuhi na jioni, na atatumia kwa awamu ya kwanza ndani ya wiki nzima. Insha Allah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukuka atamponya. Mwisho tu ni kuombe kama hujisubscribe basi usahau kusubscribe kwa sababu tuna video nyingi sana tunazoziposti, nyingi mno tunazoziposti, nyingi mno. Wengi wanatufahamu. Sisi ndio Mangulingwa na ninazungumza hapa ni mimi mwenyewe Dr. Mangulingwa. Ninachokuomba kwa nami kwa kusubscribe hapo ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pata mambo zituma na kuzeka mtandaoni. Kumbuka tupo hapa kwa ajili ya kutoa faida. Hii ni swadaka tunaitoa sisi hapa. Kwa hii swadaka tunapoitoa tuunge mkono kwa kusubscribe ili tupate watu wengi ambao zitafikia hizi video zetu, na insha Allah ikawa khairi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni tupo hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo hapa kwa ajili ya kutaka faida ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutuangalia kwa jicho la rehema, na hii ni swadaka. Kumbuka cha kitu, hii ni swadaka. Tumia mwenyewe na kuelekeza hivi katumie mwenyewe, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.